la kipekee. Ana macho ya kupendeza. Tabasamu lake hunivutia. Umbo lake ni la kipekee. Ana macho ya kupendeza. Tabasamu lake hunivutia. Umbo lake ni la kipekee. Ana macho ya kupendeza. Tabasamu lake umbo lake ni la kipekee. Ana macho ya kupendeza. Tabasamu lake. Dada Rehema. Yes. Kumbe una sauti nzuri hivyo. Asante sana kaka Ndeu. Karibu sana dada. Ila nimepita katika sehemu ya mapumziko nikakukosa. Nikadhani labda umeondoka. Nani angenitoa wakati mwenye kunitoa hayupo? Mwenye kukutoa ndio nani? Hayupo lakini yupo. Unapenda sana kunitania dada Rehema. Anyway, ni kitu gani hicho ambacho umekuwa ukizungumzia? Hamna kitu kaka Ndeu. Kabla sijafika hapa, nimesikia sauti yako kwa umbali. Ungependa kunieleza ni kitu gani hicho umekuwa ukiongelelea? Ndiyo, mimi ni actor. Na kesho tunaenda kutoa video. Sasa nilikuwa najaribu kushika maneno niliyopewa. Kazi nzuri dada Rehema. Asante sana kaka Ndeu. Naam. Juzi niliuliza kitu ila si kujua ulimaanisha nini. Kitu gani? Eti itakuwaje iwapo nimeona kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda? Ile hadithi nilikusimulia kuhusu mkaka na mdada. Ndiyo. Dada Rehema, unataka kuijua? Ndiyo. Dada, ni mapema sana. Utajua muda ukifika. Hai? Deus, mbona sasa? Labda nikukumbushe tu. Masikio na macho ni rafiki kwa muda mrefu sana. Ila wakati mwingi masikio husababisha macho kutoa machozi kwa ujumbe unaopokewa. Ndeu, bado sijakuelewa. Unazidi kunichanganya. Usijali dada, utanielewa tu. Hadi lini kaka? Anyway, Kiateka yupo? Hapana, ameondoka sasa hivi. Je, na kifungu cha mlango wangu amekuachia? Hapana. Basi, itabidi nikae tu hapa nimngojee hadi atakaporejea. Ni sawa, wacha mimi niingie kwangu. Leo. Naam. Bado uko hapa? Ndiyo. Nitaingia aje kwangu kama sina kifungu? Ndio hiki. Umekipata wapi? Nilikuwa nimeenda kuchota maji. Hello. Salama, niambie. Ndiyo, nimefika sasa hivi. Mpangaji wa chumba mlango nambari 2. Sawa. Asante. Ni nani huyo? Kiateka. Ananiambia kuwa kifungu nitakipata kwa mpangaji wa chumba mlango nambari 2. Ndio hiki, alinipa wakati nilienda kuchota maji. Angalau nimekipata kwa mikono salama.
Mbona ukasema hivyo kaka Ndeu? Rehema, unajua umekuwa mtu wa msaada sana kwangu. Hata kifungu na kiacha kwa caretaker, lakini nakipata kwako. Hiyo isikusumbue kaka Ndeu. Anyway, unaweza kuwa unahisi njaa, nenda chumbani ule. Sina mpishi. Unaweza pika tule. Acha hizo kaka Ndeu. Ndeu. Naam. Ni saa yangu haipo sawa ama? Ipo tu sawa dada. Kwani unataka ionyeshe saa 10 jioni wakati saa hii ni saa 2 asubuhi? Sio hivyo Ndeu. Sijakuzoea kuwa hapa saa hizi. Upo saa hii dada. Leo sijapata kwenda kazini. Mbona? Nipo likizo ya wiki 2. Wiki 2 jameni, singekuwa hata miezi 3. Dada, naweza ongeza hata miaka 10 ukitaka. Acha utani kaka Ndeu. Dada. Naam. Sasa mimi na wewe nani mwenye utani? Wakati unajua mimi nategemea sana hii kazi. Unaniambia nichukue likizo ya miezi 2? Pole basi, unafanya kazi gani? Mimi ni mwanabiashara. Si utapoteza wateja? Hapana. Nipo na wafanyakazi wataendeleza kazi. Unamaanisha wewe ni bosi? Dada, si hivyo. Ila naelekea hapo. Na ulifikaje hapo? Dada Rehema. Naam. Ni hadithi mrefu sana. Itachukua muda. Muda upo. Unaweza nisimulia tu. Katika familia yetu tulizaliwa wawili. Mimi na dada yangu ambaye ni mdogo wangu. Wakati tulikuwa katika shule ya msingi, dada yangu alifanya vyema masomoni kunishinda. Nilipofika katika darasa la 6, wakati wa kipindi cha likizo wa mwezi wa 8, wazazi wangu walinipa kazi ngumu kwa ajili ya adhabu ya mimi kutofanya vyema masomoni. Ilibidi nitoke niende vibarua ili niweze kutafutia familia yetu chakula. Wakati ule niliweza kuweka shilingi 500. Na wakati shule zilifunguliwa, nilikuwa nishaanzisha biashara ndogo ya kuuza viatu. Wakati ule sikukuwa hamu tena na masomo. Na biashara ilikuwa ishaanza kuniletea faida. Basi sikurudi shuleni. Niliamua kuendeleza kazi yangu. Na hivyo ndivyo nilivyojipata mahali hapa. Hongera sana kaka Ndeu. Japo ulipitia kipindi kigumu. Ndiyo dada Rehema. Ila cha muhimu ni washukuru sana wazazi wangu. Maana kwa kufanya hivyo, walinifunza jinsi ya kuishi. Kweli, mtu akitaka kufaulu lazima apitie kipindi kigumu. Ndiyo dada. Hadithi yako inakaa tu kama yangu. Dada, yako ni gani? Dada Rehema. Naam. Ni siku ya 3 sijamuona caretaker. Unaweza jua mahali yupo? Unamtafutia nini caretaker? Ama ni kwa sababu wewe ushalipa kodi? Hapana dada. Namjali tu kama binadamu. Okay, nijali pia mimi nilipie kodi. Dada. Naam. Kumbe hata wewe bado hujalipa kodi? Bado unadaiwa? Ndiyo. Maisha haya magumu. Nitalipaje kodi?
Hata nimekumbuka dada. Ulisema utanisimulia hadithi ya maisha yako. Usinikumbushe Ndeu. Mbona sasa dada? Ama ni hadithi ambayo inahusu kifo? Maana watu wengi hawapendi kukumbuka sana hadithi za kifo. Hapana, inasikitisha sana. Dada, nieleze tu tafadhali. Ni sawa. Baba yangu alinikataa nikiwa mdogo. Tukaondoka na mama kwenda mjini. Tulipofika mjini, maisha yalikuwa magumu sana. Ilibidi mama atafute vibarua ndogo ndogo. Lakini hata hivyo, pesa hazikuwa zinatosha. Mimi hata kulipa karo ya shule sikuwa nalipa. Ikabidi niache shule, nijiunge na mama kutafuta vibarua ndogo ndogo. Na hapo ndipo nilivyojua jinsi ya kusuka. Dada Rehema. Naam. Inasikitisha sana kukataliwa na baba mzazi. Ila namshukuru Mungu kwa kuwa saa hizi upo salama. Ndiyo. Dada, usijali. Maana kesho yako huenda ni nzuri kuliko leo. Asante sana Ndeu. Nipo na wazo dada. Wazo gani?